Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu tena Muhammad katika somo la tajwidi, na leo tutaendelea tena na hukmu ya raa. Hukmu ya raa, na vile vile tutasoma hukmu ya tafkhim wa tarqiq. Tafkhim na tarqiq, yani katika usomaji wa harufu zilizokuwa nzito na usomaji wa harufu zilizokuwa nyepesi. Vipi? Tushasoma darasa la nyuma, leo tunaendelea katika kuonesha namna gani zinabadilika. Kuna tafkhim iliyokuwa hali ya juu kabisa, kuna chini yake, na chini ya mwisho kabisa. Kwa hiyo tutaonesha na mifano yake tuweze kujua namna gani tunasoma au tunapozikuta harufi za tafkhim ambazo tumesema khusso dhaghtin qidhi. Harufu hizi, hii ni mekwa ni sentence ili uweze kukumbuka. Kwa hiyo hii ni harufi ya tafkhim, ni kha, sad, dad, ghain, ta, qaf na dad. Hizi ni harufi saba. Kwa hiyo hapa leo tunaonesha namna gani unavisoma utakapokuwa zimekutikana na fatha. Kwa ukubwa au uzito wa tafkhim, kwa lugha ya Kiingereza tutasema ni level. Kwa hiyo hapa harufi ya tafkhim yoyote miongoni mwa harufi saba hizi itakapokuwa ina alif, ikaje imesoma ina alif alafu ina fatha kama hii mfano wake, miongoni mwa harufi hizi ni kha. Kwa hiyo hapo unasema khafa, khafa, mdomo unaujaza mzima. Khafa ni level ya juu kabisa. Kwa sababu gani? Ina alifu ndani yake. Kwa hiyo hapa vile vile ni dhadi miongoni mwa harufi za tafkhim, lakini ina alifu. Kwa hiyo unasema vipi? Dhaqat, unatoa level ya juu kabisa. Ghain, ghafir, ghafir. Taba, ta, unaujaza mdomo mzima katika utamkaji wa harufi ya isti'al ambayo ni harufi za tafkhim hizi. Qala, dhalimu. Vile vile level ya pili ni harufi yoyote miongoni mwa harufi saba hizi ikiwa ina fatha tu peke yake. Hapa tumeona kwamba ikiwa na alifu, hapa ikiwa na fatha, tahir. Kwa hiyo unaona hapa tahir, tahir. Kama hapa ingekuwa ina alifu ingekuwa to, unaona idadi ya mdomo mzima. Kwa hiyo level ya pili ni tahir, hiyo ina fatha tu peke yake. Yafqahun, yafqahun, utasema yafqa. Haya ni makosa kwa sababu hakuna alifu hapa. Kwa hiyo ni qaf ina fatha tu. Na level ya tatu ni harufi yoyote miongoni mwa harufu saba zile ikiwa ina dhamma. Kwa hiyo unasema undur, hapa kuna sukuni. Unasema undur, hapa tuna hamzatul wasl. Tumesha kusoma somo hili siku za nyuma na siku za mbele zikazokuja, tutaendelea zaidi. Vipi unaijua hamzatul wasl unaitamkaje? Ikiwa ina fatha au ina dhamma au kasra, vipi unajua? Unatizama harufi ya tatu ina dhamma. Ukiona harufi ya tatu ina dhamma, basi unajua kwamba hii hamzatul wasl inatamkwa kwa dhamma. Unasema undur, undur. Na hapa vile vile udkhulu, hapa kuna hamzatul wasl, aina hujui kama inasoma vipi, fatha au kasra au dhamma. Unatizama harufi ya tatu, umeona kwamba ina dhamma, basi hamzatul wasl unaitamka kwa dhamma, unasema udkhu. Kwa hiyo hii ni level ya tatu. Level ya nne, ikiwa harufu miongoni mwa harufu za nzito zile khusso dhaghtin qidhi ina sukuni, alafu imetanguliwa iza na fatha au na dhamma, kama hapa unavyoona mfano wako, basi hii tutakuwa ni level ya nne. Kwa usomaji wake hapa lazima ubadilike na uwe tofauti baina kisomo cha hapa cha pili na cha tatu. Kwa hiyo hapa unasema al, oto, alto. Naona hivi? Alto, oto, al, ag, ig. Iko tofauti na usomaji huu uliopita juu. Na level ya tano, kiwango cha tano, harufi ya isti'ala miongoni mwa harufu saba hizi ikiwa ina sukuni, au imetanguliwa na nini? Na kasra. Au ikiwa harufu miongoni mwa harufu saba hizi iwe na kasra peke yake. Kwa mifano hii hapa, fa ikhwanukum, hutosema fa ikhwanukum, ni makosa kwa sababu umeifanya kha nzito. Kwa hapa ni hurufu al-isti'ala ambayo ni hii hapa, kha ni kha ina sukuni lakini imetanguliwa na kasra, kwa hiyo unasema fa ikhwanukum, hutosema fa ikhwanukum, fa ikhwanukum. Halafu la tuzir, la tuzir, hutosema la tuziru. Haya ni makosa kwa sababu umefanya ghaini nzito zaidi kuliko vile inavyotakiwa. Hii inatakiwa iwe zaidi. Khitamuhu, khitamuhu,
hutasema khuita kwa sababu ina kasra peke yake kama hapa tulivyosema sirata. Nadhani hii ni mifano mingine ya kuonesha level ya tafkhimu vipi inakuwa. Inshallah kwenye yote mwenye swala aulize, na ikiwa sijaona swala naamini kila mmoja amefahamu. Ndugu tena Muhammad, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.